musician, comedian, wewe ni model, una act, alafu uko crazy. Kwa nini nimeweka hapo? Very soon, mtakuja kujua the real me. Wakati unatokea wezi tokea tu mara moja na unasukuma kila kitu, unasukumia watu, una introduce one by one. So with time you know why nimeweka hiyo jina hashtag akodhetu. Au ni kwa sababu mnafanana? Sio kufanana tu. Muonekano. Kwa sababu mnafanana. Au hizo unaonaje? Wanafanana sana. Hakuna vile mtu atafanana na mtu. Sauti, nini, kila kitu. Lakini muonekano. Yani muonekano kila kitu ile. Hakuna vile, sio? Tutakuja kujua baadaye. Ushawahi kumtafuta mkazungumza? Usijali. Au baba alitembea? Ni kama, kuna kitu. Usijali. Sababu, kwa bure. Usijali, sababu kila kitu. Mtakuja kujua. Tutajua. Kule Western wanasemaje bwana ukikuona unapiga steps kama hizo sababu najua ndo nyumbani hujaniambia lakini najua ndo nyumbani ya huko ndo nimelelewa kule na wamenikubali kabisa, wamenipokea na mikono miwili, siwezi nikalalamika. Mashow napiga pale, hata na hii corona wananiita na show ya wanakubali kazi ambayo unafanya, wanaamini kwangu sana, wanasema kwako tuta at least tumepata mtu anafanya kitu. Wasikae bure bana. Wanatambua. Wametoa listi sahihi. Ukienda mbele tutatambulika pia. Naam. Lazima unataka kufanya kazi ile unaona, nitafikia ukifika hapa, unaona nataka kufika pale, umeona? So hakuna, mimi sijaridhika bado. Bado. Nimefanya kazi na studio mingi. Like nilianza kazi studio yangu ya kurekodi ya kwanza kabisa imekuwa Mombasa. Naam. Alafu nikakuja hapa Nairobi, venye nirudi Nairobi nikafanya na Spikes. Alafu kuna huyu producer anaitwa producer Joe. Ako wapi? Hapa Nairobi. Machakos. Ah, Machakos. Yeah. So after that nikakuja nikaona kwendanga Machakos kila siku kazi ngumu kwangu. Nikakuja nikarekodi na producer anaitwa A Human. Huyo producer ndiye amecheza kuna. Noma ule sana. Unamkubali? Namkubalia. Yaani watu wewe mwenyewe sikia hiyo muziki. Sikia hiyo muziki na uniambie hiyo muziki kwaje. Yaani nimeikubalia hiyo kazi yake kabisa. So tumefanya na yeye, alafu nikakutana na Vicky akasikiza kazi yangu akaniambia wewe njoo tufanye kazi. Wewe ni mtu ambaye naweza aminia. Unaweza kufanya vitu. Vitu you can do something very big. So welcome we do something. So tukaanza na hii na hii project ya Give Me Love. So tuko bado na kazi na Vicky, almost tuko na album naye. Kenye mimi naezaambia mashabiki wangu ambao wananiona kwa mara ya kwanza ni ya kwamba muziki sisi wote tumekuja kutafuta na ni biashara. Wakati ambao unanipokea kama mgeni kwa mlango yako ninafurahia. And mimi ni Zian Achana. Ninapenda kufanya kazi ambayo mafans wangu watafurahia. Na I think tutafanya kazi kubwa.